cash out Pazelle. Matter of fact, scratch that. I'ma see you with statues, cause you fine as hell. And I told him, well, thank you, baby. Thank anything you. For my favorite lady. Ooh. Well, I gotta go. They just let me know that I could pick up my Mercedes. Girl. I got hoes. Might just be your nigga. In different area. Iko hot your phone na ni form iko on iko hot your phone. Your phone. I'm here. Here where? Out here. Kantia yu na nimekuwa nkikutegea. How sure you ni Infinix na kuletea? Nimepiga look picha leo zitatembea. Kama beta iko fiti la then fitting inaitaji masaa mengi ndo yanze kulegea. Umesema uko 20 suna deo kuenzi. Situ ko hot 30 na bado wana tumezea. Sasa ni pro yani uneza dumo. Haijai kwa s- Come back again. Miyondoko tunakula. Again stop. Pull up. Listen again dili. Listen to me. Nashika bega. Bega nyingine. Alafu mkono yende upande mwingine. Zungusha kichwa. Ni mara mbile. Alafu pull it up again mara ingine. Bega bega mkono kando kichwa zungusha. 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 Nyinyi na wawasha nkikula nyama choma tu firifiri na taska. Bro amejituma ako kazini anaisaka. But anajua bibi yake anafanya nini naivasha. Boy, akisi Kenya kuna content. Na shindwa dunge chengani so nazidunga zote. Anataka nmwagendani mina mwaga kwa matope. Si ubonga kila mitu kitaka ganji itoke. Normally shembe teng mamoli kwa Henneken. When I meet you my friend we got rich in the end. Ato awa iluma oro wafaini wetati. La famille le pèse, la famille le pèse. Bitch, I like this. Hey, I like this. Smoke cannabis, smoke cannabis. Benzo mod S. More love her, more love her. Chichi o bang. Shut for single cat.